tunataka kutoa pongezi kwa IEBC. IEBC proved again, once again, that they are truly independent. Kama IEBC hawangekuwa independent, huyo governor wa Kiambu angeiba kura. Kwa hiyo sisi tunataka kusema wakati hii mabadiliko ya IEBC inafanyika iendelee, lakini tujue kwamba IEBC are truly independent. Wale commissioners wanakuja pia wakuja watende haki. Nimeona leo Chief Justice Martha Koome ameapishwa. Tunampea pongezi. Lakini nilikuwa nafikiri ata insist aapishwe pamoja na wale majaji 40 ambaye rais amekataa kuapisha. But we want to tell Martha Koome, before you embark on appointing the bench to hear these BBI issues, before you embark on anything, sort out the issue of the 41 judges first. Wawe sworn in, ndio sasa tujue umeanza kazi kwa njia ambaye ni sawa. Kwa sababu hii BBI inaharakishwa. Ni kama kuna watu wanataka enda safari, ama nchi ya Kenya wanataka enda safari. What is the hurry with this BBI? Koti imeamua hii kitu is unconstitutional. Nothing will change in the courts. They are skipping the court of appeal because they are looking at time, that time is running out. But the biggest question is, what is the hurry? Na walituambia hii BBI, sio manene ya 2022, sio nini kwa nini sahi munaharakisha. Kwa sababu 2022 inakaribia, na munajua ikifika mwezi wa nane, kabla mujasota mambo ya referendum, hakutakuwa na bubu wa utela, hamutakuwa na ile viti ya kukawa ya viongozi.